Hello, welcome to Mzuka Kibao TV, and my name is Sylvia Bonareri. So today we are actually having a guest. Yeah, so leo tuko na mgeni maalum ambaye niseme amepitia changamoto nyingi sana maishani. Na licha hayo yote ya kukata tamaa, aliwahi kuwa mtoto wa mitaani, niseme chokora, lakini sahi amejijengea maisha mapya. So kwa hivyo leo tutazungumza naye ili tujue mengi kumhusu. Kwa hivyo mgeni wetu, karibu sana. Karibu sana. Uhali gani? Hali shwari, nashukuru. Aha. Mm. So kwa yule ambaye pengine hakujui, si kidogo tuambie unaitwa nani? Kwa majina ni Erick Gerson Okeyo, mzaliwa wa Homa Bay, mkaaji wa Nairobi kwa sasa. Aha. Lakini natumai zikikuja zile za iza watu naweza songa. Ah. Okay. Lakini kwa yote kumi, mm-hmm. Nairobi ndio nyumbani kwa sasa hivi. Mm. Mm. So kwa hivyo nimesikia story yako ukituambia kwa uliwahi kuwa chokora. So pengine ungetueleza like ilikuwaje mpaka ukajipata kwa chokora? Usidanganywe na mwili, kwa kuwa wenye wanaangalia mwili mara mingi mnakosea. Mwili ni kitu nilijitafutia, sikuzaliwa nayo. Sikuingia kwa chakora kwa kupenda, kwa kuwa tulipozaliwa tulizaliwa watoto watatu, tukajipata tukiwa yatima. So ikawa shida iliingilia hapa. Mtoto kijana anakuwa ni challenge mtu kumchukua kuishi na yeye. Katika hiyo harakati nilipitia mengi sana. So nikiwa naenda left right nikitafuta mali, at least naweza tulia, nikasome, nikuwe kama wale watoto wengine. Ndio harakati hiyo nikajipata kibira 2000. Kujipata kibira nilikuwa kwa anko yangu. Na pengine nikukatishe kidogo, hiyo wakati pengine wazazi wako ulisema walifariki. Ndio. Na wakati huo hakukuwa na relatives pengine mkachukuliwa hivi? Unajua kuna jambo moja lazima tukubaliane, ya kwamba mtu anapofariki kuna kuna zile ahadi mnapewa kama watoto. Oh, tutafanya hii, oh tutafanya ile, oh tutasimama na nyinyi. Lakini after wazazi kuzikwa, the last parent kwetu alizikwa 97 if I may say, my grandfather. Tukabaki watoto around 7 children. So unapata kila mtoto alikuwa anaenda mahali anaweza. Kwa wale hawakuwa na amani pa kuenda kama mimi, tulibaki pale nyumbani, tukijilea kama watoto. Tulikuwa tunategemea kuenda kwa marafiki na jamii wale wa karibu kuomba chakula kutoka kwao. Unapata ilikuwa ni changamoto si haba. Na ni kweli singevumilia. Nikawa naanza kutafuta marafiki, ma-uncle wangu, wale wako nje, wanaweza enda nikae na wao. Lakini, tatizo yenye ilikuwa inatokea, result ilikuwa ni moja. Vile, mahali umetoka, umeacha mateso, mahali unaenda ni kama bado ile mateso inakufuata. So, wewe ukidhani unaendea pazuri, ndio mahali unaenda ni papaya zaidi. So hiyo ndiyo ilikuwa inafanya, si kwamba tu kuwa na jamii ambayo wangeza, but unapata hii jamii pia wana watoto wao, wana jukumu lao. So wako wanatuchukulia sana na ile uzito. So ulikuwa wangapi kwa familia yenu? Kwetu tuko watoto watatu, mimi ndiye kijana peke yangu na wasichana wawili. So ulikuwa mkubwa? No, mimi ni last born. Oh, last born. So wakati ulijipata sasa umekuja Kibera, ulifikaje Kibera? Ndio nifike Kibera, nilikuwa nimeenda kwa kina mam, Siaya County. So kukawa na mazishi fulani, ilikuwa mtu wa posta by then. Shosho yangu akaweza kuniulizia nafasi, nikuja Nairobi kwa sababu kulikuwa na anko yetu, alikuwa amekubali kunipeleka shule. Nilipoletwa na hiyo gari ya posta Nairobi, nikafika kwa anko. Kwa anko nikapata kuna watoto saba. Mimi nikiingia nikiwa wa nane. Sasa jambo yenye linisukuma nikaende kwa uchokora, kwa kuwa nilipoulizia mambo ya shule, niliona kidogo si walikubaliana nayo.
ikawa mimi nikae kwa nyumba, nikule, nikunywe, nilale. Nikaona, hii maisha nae, sio yenye nilikuwa nataka. Yeah. Mimi nilikuwa nataka at least nisome, siku moja, hii barua ya shule ama hizo cheti, huenda zikanisaidia pahali. Nilikuwa nakaa pale, unapata sasa shida ikaingia ni, utakunywa chai kwa sababu anko ako, but lunch hautakula kwa sababu anko hayuko. Ukitoka tu kidogo urudi unapata watu walishakula ama hujui kumeendaje. Yeah. Alafu penye mlikuwa wengi. Yes. So inabidi wewe ukatafute namna. Katika hiyo harakati ndio kijana mmoja akanieleza, "Ha, wacha kuzubaa. Njoo ni kushow form." Sasa form ilikuwa ni kwenda kufanya uchokora. By then hapo makina kibira hakukuwa na watu watakataka. Hiyo kazi ilikuwa inafanywa na machokora peke yake, street boys. So tulikuwa tunaenda kwa nyumba za watu, tunapewa takataka, wengine wanakuita chokora, wengine wanakuita kwa nini uendi shule, wengine kila mtu anatumia neno yenye anafaa kutumia, lakini hautachoka. Kwa sababu kwa harakati ya kutafuta maisha. Kwa sababu kuna kitu moja niliamini. Kesho ina matumaini. Na hiyo ni jambo nitakufa nikisema. Kesho ina matumaini. Uenda unapitia jambo fulani leo, lakini kesho ina matumaini. Yeah. Nilifanya hiyo kazi for 2 years. Sikuwa naenda shule. Nikikuja kwa anko, hiyo 2000, nilikuwa class 4. Naona hiyo ni 2 years, sikuendelea. Kuna mali nilishikwa mkono, nikapelekwa shule. Na wakati huu, unasema ukiwa chokora for 2 years. So wakati huu ulikuwa unalala mtaani, ama ilikuwa inafika daytime unaenda mtaani alafu jioni unarudi kwa anko yako, ama ilikuwa inaendaje kwa kulala? Kwa anko kulikuwa na kwa kulala. Lakini shida yenye ilikuwa ni kitu ya kukula. Kwa sababu unaona watoto wengine wameenda shule, wewe umebaki hapa. Unatafuta kitu ya kufanya. Nikafanya hiyo vyote, alafu ilipofika 2002 during Kibaki wakitaka kutoa Moi, kenye nilifanya nitoke Kibira siku moja asipui. Nikaenda kazi kama kawaida ya uchokora, nikakutana na bwana fulani. Kaniambia, "Hey, kwa nini ujaenda shule?" Nikamweleza, "Ha, mimi sijaenda shule kwa kuwa mimi ni yatima, na mtu ninayeishi naye hata hajali kama nitaenda shule ama sitaenda." Huyo bwana akaniambia, "He, si tuende basi nikupatie kiatu fulani ninayo nyumbani, inaweza ikakutoshea." Kumbe huyu bwana ni wale wa kunajisi wanaume. Katika hiyo harakati, kwa sababu mimi niliposikia habari ya kiatu, nilifurahi sana. Ikabidi nikafuate huyu bwana. Kumfuata mpaka kwenye chumba chake, huyu bwana akanipea chai na akanipea njugu ilikuwa hapo kwa meza. But kitu moja naweza shukuru kwamba huyu bwana alikuwa ni mlevi. Yeah. Katika harakati huyu bwana akaanza kung'ang'ana na mimi, nikatoa nguo. Nikashindwa, "Hii mimi nimekuwa chokora, kwani imefika hapa? Ama kunaendaje?" Najua sasa ni jambo geni kwangu, sijaiona, sijaifikiria, sijaipaka kitu kama hiyo. Kwa uwezo wa Mungu nikashinda huyu bwana nguvu. Na yeye vile alikuwa mlevi, akabaki amekaa kwa kiti. Hakuwa anajiuliza so, vile. Nilipopata nafasi nikatoka nje, nilijiuliza swali moja. Je, hii ndio maisha nataka kwa hii maisha? Nikajiuliza, hapana. Sio hii ndio maisha nataka. Na kama imefika hapa, hata kule kwetu nyumbani nimekuwa nikiteseka, lakini ijawahi fika kiwango hii. Heri nirudi nyumbani nikaendelee na masomo. Aya, kwetu mahali nasema nirudi Homa Bay, hakuna mbele wala nyuma. Wewe ukienda, wewe ndio mama, wewe ndio baba, wewe ndio kila kitu. So wakati huo masista zako walikuwa huko, uliwacha huko? Hata mahali wapo sijui. Na hata ukitaka kujua utajuaje? Wewe unatumai tu wako sawa. Ukisema uwatafute, unaenda kuwapa nini? Ukisema ujue mahali wako, utaenda ufike aje? Kwa sababu kila mtu alienda pande. Kila mtu alienda venye alikuwa kuenda. Sasa niliporudi kwetu Homa Bay,
202. Nikarudi tena nikaingia class 5 kwa sababu pale nilipotoka nilitoka nikiwa 4. Nikarudi 5. Nikaenda 6. Kwenda 6 sasa 2004. Tena nikatoka. Nikaenda Kapsabet. Kwa anko yangu. Sasa my real anko. Kwenda kwa my real anko, kenye ilikuwa inafanya nitembe hivi vyote, msikilizaji, ni kutafuta education. Kwa sababu nilijua kwamba, education nikiwa nayo, siku moja itaja nisaidia kwa maisha. Itafanya niwe mbaba, itafanya nami nionyeshe watoto wangu, education is the only way. So nilipofika kwa anko yangu, na nikamueleza, mimi nimekuja anko, lakini ombi langu ni moja. Nirudi shule, niendelee na shule, at least na mimi siku moja niwe nimehitimu. Jambo ambayo ilinisikitika kwanza ni ile uchokora niliacha 202 ilinifuata tena mpaka Kapsabet. Kwa sababu nilipofika kwa anko yangu, anko yangu akaniambia, basi juu umenieleza hii jambo, wacha nifikirie kulihusu. After siku ya tatu anko yangu akakuja akanieleza, kukupeleka shule itakuwa ni nadra kidogo. Lakini ile jambo nitafanya, nitakupeleka ufunze kutengeneza baiskeli. Kwa sababu by then, means of transport ilikuwa ni baiskeli. Nikaona, hii kwa ni maisha, mimi sikuzaliwa nisome. Ulikuwa sana unatamani. Nilikuwa natamani sana kusoma. Kwa sababu nilikuwa najua kwamba, kwa sababu by then ikiwa class, sikuwa leenda chini ya namba ya 5. Ikuwa 1 to 5. Ile siku nime fail number 5. Niki fail sana. Hata mimi mwenyewe najilaumu. So niliona yenyewe, nikiweza keep that spirit, nitafanya vyema. Pale mbele, nitapata maybe washikadao fulani, wasimame na mimi, wanipeleke shule. Hakuna. So anko yangu aliponiuliza hivyo na nikajiambia kitu moja. Kama nilifanya uchokora kibira na nikatopoa miaka 2. Hata hapa nitafanya. So that was the only option you had at that time. Ni jambo tu nilikuwa nimebaki nifanye. Kwa sababu lazima I must survive. Kwa ajili ya masista zangu. Ilikuwa inafika wakati mwingine naona heri nichukue uhai wangu. Niende nikajirushe kwa barabara, niende nikajirushe kwa damu, niende nikafanya ile kitu. Lakini swali inakuja, je, ukifanya haya, masita zako wataambia nini watoto wao? Kwani mamu, wewe ulizaliwa peke yenu? Amkuwa na mandugu? Amkuwa na wazazi? So, hiyo jambo kama lilo ilipokuwa inakuja kwa akili yangu, naona hapana. Kwa sababu, I'm the only person yenye nafaa kuleta matumaini ya masita zangu na ya watoto wao. Kwa sababu, haya watoto watakaotaka kuenda kwa kina mama, wataenda wapi? Kichaka. Yule mtu wako pale wakufieka hiyo kichaka ni mimi. So, wacha niendelee kuishi na niendelee kung'ang'ana kwa ajili ya wao. Hiyo jambo ilikuwa inafanya mara mingi nisijiue. Hata nikinunua sumu nieke chini. Na achana na hiyo sumu hapo naenda. Kati mwingine anachukua kisu na yeka hapa kando, inabaki ni kujiekelea. Anaachana na. So uliwahi jaribu mara nyingi? Mara nyingi. So ilifika mahali unasema, mimi utaezana na. Kwani ni mimi nilizaliwa kuteseka? Ni mimi ndio nilizaliwa niteseke? Kutoka hapo, anko wangu akaniambia, mahali walinipea malazi ni kwa duka, store ya duka yake. Mahali wanarusha box zake, hata ijayoshwa. Na hakuwa na familia pengine. Alikuwa na familia, lakini unajua kwa kuwa. Sijui ni kwamba juu nilikuwa yatima, ndio wakanitenga kiwango hii. Ama kwa kuwa nilikuwa nimeleta gharama, ndio haya yakatokea. But nilikuwa naenda na kula kwake, na kuja kulala kwa hii store. Na kula. Yani ni kama mimi nimefanywa watchman wa shop yake. Wakati huo Kapsabet, hata mtu ambaye ananisikiza akiwa Kapsabet, 204 kulikuwa na uwizi wa maduka. Zilikuwa zinavunjwa wakipora. So ni kama mimi nilikuwa mlinzi ambapo kukivunjwa nipige nduru. Kuka happen incident fulani, kuna duka, tulikuwa inaitwa pale, ilikuwa inaitwa Chemnyango.
in Kapsabet. Hapo Chemnyango kuwa na neighbor, duka yake ikaibwa na wakachoma. Mama akachomeka na bwana yake. Sasa tulipoenda pale kuangalia, tukapata ni ukweli, hapo ndio nilisema la. Sitalala kwa hii duka tena. Kwa sababu ni kama mimi ndio next. Na kwa juu sitaki kukufa. You're not ready. Yes, I'm not ready to die for my uncle. So I have to move. Unaona ninapo move sijui mtu. Nienda kuanza maisha mengine ya chokora tena. Mahali niko hapa Kapsabet. Usisahau hii Kapsabet hakuna chokora. Sijaona kikundi ya chokora. Lakini mimi nataka kuianza. Kwa kuwa sitakubali nikufie kwa duka ya anko yangu. Pale kwa store, heri nikakufie kule nje. Hapo nikaamua kutoka. Au kuambia? Sikuambia tanko. Sema maisha kunigonga tena. Kichapo. Basi sasa inanipea kichapo na ninafurahia kwamba niko na uhuru fulani. Pale nilipo ndio nitoke nilikuwa kulikuwa na watu walikuwa wanafanya wanapika hizi mandazi za ngumu. So unapata hao watu walikuwa wanataka wenyewe na supply ya maji. But during that time 204 na age yenye nilikuwa nayo ningeweza kwenda kubeba mtungi ya 20 liters moja. Nilikuwa nienda asubuhi nibeba mtungi moja nikiwaletea wananipea 5 bob. Hii 5 pop ikuwe minitosha kusurvive ya asubuhi. Naenda kwa hoteli nanunua mandazi ya 5 na chome wa chai. Kwa sababu this is the only way naweza survive. Asubuhi. Niende nifagie video. Nikatulia pale kwa video ifike saa 6. Njaa itanitoa pale kwa video kwa sababu silipishwi kwa kuwa niliosha nilifagia. So saa 6 mchana. Saa 6 mchana. Narudia tena nachukua mtungi naendea maji ingine. Kwa sababu pesa iko, nguvu ya kuleta hiyo nguvu ya kuleta maji nipate pesa ndio hakuna. Kwa sababu eje nikubali nibebe mbili at once ama niende roundi mbili. Na Kapsabet shida ni moja. Yenye ilikuwa wakati huo. Mahali unaendea maji. Mbali. Ni kwa shimo. Unaenda kuchota maji kwa shimo. Unangangana nayo kutoka. Yenye mara mingi sikuwa nawezana. Ni mama nilikuwa napata pale. Anaamua kunibebea. Anifikishie kule nje. Okay. Ukisema shimo. Like unamaanisha shimo kiaje? Ni kwa mteremko fulani. Tuseme tu nitumie neno mteremko. Unateremka kwenda kule chini kama second floor. Unateremka huko chini kuchukua maji. So unaona singeweza kupanda nayo. So nilikuwa naenda pale hata nikishachota nakaa na ngojea. So ilikuwa ni kama kisima. Ni kama kisima, kind of kisima. So nakaa pale na ngoja mtu aje anitolee kule nje. Ningengoja 10 to 20 minutes kwa sababu siwezi ifikisha. Ile nguvu ninayo ni ya kuteremka na kuchota. Lakini siku ya kuitoa nje. Lazima nitangoja, nitasihi mtu, anitole wapi? Kule juu. Ndio nikangane nayo hapo, niifikishe mali naenda. Nikipewa hiyo, tena napewa 5 bob, naenda pale, nanunua ugali ya 5. Ugali ya 5? Nachomewa supu. Ile supu utachomewa, hata iwe ni ya maragwe. Iwe ni ya sukuma, iwe ni ya cabbage, iwe ni ya waru. Bora ni supu. Bora ni supu ya kukula hii ugali. Asa challenge ni nikuwa nayo pale ni kwa kulala. Juu, nimetoroka kwa anko yangu, nimekuja kwa maisha ingine, sina kwa kulala. So by then kulikuwa na magistrate ya Kapsabet, law court. Mama, akuwa naitwa mama Churchill, kitu kama hiyo. Sasa kwa huyu magistrate alikuwa amejengea mbuzi gara mzuri sana. So nilikuwa naingia usiku kwa hiyo gara lake ya mbuzi. Na lala na mambuzi huko. Kwa sababu nilikuwa Kapsabet ni baridi. Kulikuwa baridi by then. So na uli survive aje? Nguo ni zile zile. Nguo ni zile zile. Kuoga.
Kijana mtaani kuoga ni kitu. Wewe utaoga binguni. Si kwa sababu pengine ulikuwa unakaa kwa manko zako, usafi kidogo. No, unajua nilipotoka kwa anko, niliamua iwe liwe. Hapana. Bora wewe. Siwezi nikateseka kwa anko na niteseke mtaani. Heri nikateseke mtaani kuliko kuteseka kwa anko yangu. So niliamua nikateseke wapi? Kule mtaani. Kuoga hata ulize ya vijana wa mtaani. Kuna mtu wako na miaka 5 hata hajaiona maji. Achiwi itakaje. Una survive. So nilipoingia pale nilikuwa rafiki ya huyu mama, huyu magistrate. But sasa msichana wake mmoja ndio akakuja akanichomea kidogo tu. Akaelezea mama yake kwamba kuna kijana wa mtaani yeye ukuja huku. Alikuona ama? Alikuwa ananijua. Yeye ukuja huku na ni kama ataharibu akina chirichiri. Kwa kuwa yeye ni kijana wa mtaani, hakuna uhusiano wako nao na hawa. So ni vyema aambiwe asishirikiane na akina chirichiri. But hapa ndio nilikuwa nategemea kwa malazi. Hapo kwa mbuzi, kwa sababu imejengwa vizuri, hauwezi nyeshewa, hauwezi fanyiwa anything. And at least uko safe. Sasa ikawa challenge ikaanza kuingilia hapo. So inabidi kuingia kwa hii gara yenye nilikuwa naingia na freedom, sasa naingia nikijificha. Kwa sababu huyu mama ashaambiwa story. Ashaambiwa story yangu. Na yeye ni wa pale locot. Na sikuwa naitwa sijui magistrate sijui. Hiyo majina makati huo ilikuwa ni shida kubwa. So najificha kuingia hapa. But nilisurvive. One year. Kwa hivyo kukua kijana mtaani, watu wasione ni kama ni watu ambao wamerukwa na akili. Ni watu ambao hawana watu wao. Ni watu ambao ni waizi. Kuna wengine wanaichukulia, wanatumia jina kuwa waizi. Kuna wengine wako pale kwa sababu hana kwa kuenda. Hakuna mtu anataka kuwa mjana wa mtaani. Alafu nikuulize. Kwa kuwa unajua machokora wengi huwa wanasema wanajihusisha sana na mambo ya wizi na maybe na kujihusisha na mambo ya madawa ya kulevya. So pengine wewe siku moja umewahi kujihusisha na mambo kama hayo? La hasha. Sababu yenye nilikuwa nafanya mimi nisifikirie mambo ya ulevi, dawa ya kulevya, gam, wala uizi. Sikuwa nafanya uchokora for survival. Nikianza nilikuwa naifanya kwa lesha. Unaona mimi nilikuwa naifanya for lesha, nipate pesa, nipate chakula, nijibaiye chakula, nikae kama wale watoto wengine wenye wako na wazazi. But nilipoona inataka kunifikisha hapo kwa kufuta gamu. Nilijiuliza swali moja. Je, nikivuta gamu akili yaribike, nani atasimamia madada zangu? Je, nani atainua jina ya boma yetu? Je, kutaendaje? So hii swali ilikuwa inakuja kwa akili yangu repeatedly. So ni kama hiyo ndiyo ilikuwa malaika yangu ya kunizuia nisijipate mahali ambayo haifai. So nilipokuwa nataka kufanya kitu baya, hata ninapokueleza nilikuwa naweka sumu. Niliweka several times. Niliweka kisu several times. Kwa sababu it's so painful unakaa na mtu kando na kuwa chokora, ulikuwa naishi na watu ambao ni watu ambao ni my grandmothers, grandfathers, lakini mtu anakuambia jambo fulani, unabaki ukilia. Mtu anakuambia wewe hata ukipelekwa shule au itakusaidia. Wewe utachungia watu mang'ombe forever. Unaenda bahari unajiuliza, kwani nini hicho ambalo wale watoto wako nao yenye mimi sina? So na pengine kwa msikilizaji ambaye anatusikiliza, ni jambo gani ambalo ungeweza kumwambia ambalo hawalijui kuhusu mtoto wa mtaani ama chokora? Unajua jambo naweza penda niambie wasikilizaji wa Mzuka TV and the other part of the country. Tuko na watoto mtaani aina tatu.
tuko na mtoto mtahani, akazaliwa mtahani. Ajui pengine ila ni hapo mtahani. Na tuko na mtoto mtahani amefikishwa hapo na kuwa hana kwa kuenda, hana mtu wa kusimama naye. Na tuko na mtoto mtahani ambaye amejifanya kuwa mtahani. Hawa watu ni watu kama wale wengine. Na mimi hata ningeulizwa, hawa watoto wa mtahani, ile jambo wako nao kubwa sana tukienda hapa Nairobi ni mahali pa kulala. Hata kama Sakaja anaweza sikia story, atenge tu mahali kiasi, ajengea watu vijana mahali pa kulala. Usikue wanalala kila mahali town. Ni watu kama wale wengine. Na kuna toka watu wazuri kule ndani. Kuna watu wazuri kule ndani. Ni vile wanaweza fanya ndio hakuna. So unapata hii kuwa wamesambaratika kila mahali ndio inaleta hii ungumu fulani, watu kuanza kuwaita majina na wengine kusema ni wezi, wengine kusema bla bla bla. Yes, kuna wale ambao ni wezi. Lazima tukubaliane hapo. Na huyo ni mwizi, sio kijana mtaani. Huyo ni mwizi amevaa nguo ya kijana mtaani. Wewe saa hii ukikosa chakula uende ku hoteli kuomba upewe chakula, utaibia nani? But kuna mwizi yeye anakuja na mind ya kuiba. Sio njaa. So nikuulize, so ulijitoa aje katika maisha ya uchokora? Maisha ya uchokora, anko yangu 204 205, anko yangu aligonjeka. The real anko. Uyo wa sasa wa Kapsabet aligonjeka. Alipogonjeka, bibi yake akaja akaniita. Akaniambia, walikuwa natumia neno mzee. Akaniita, mzee, anko yako asikii vizuri. Naomba mkasafiri naye mkaende nyumbani. Mpeleke anko yako nyumbani. Ukipeleka, nilipompeleka nyumbani, anko akusurvive. Alikaa like a month. Anko akapasa. Sasa unaona, nilikuwa nafanya uchokora Kapsabet nikiwa na background ya anko. Ama nijua kukiumana. Naweza ambia mtu, nenda mali fulani, nenda chemnyango, duka fulani, huyo ni anko yangu. But sasa alipohaga, singerudi tena Kapsabet. Hata even though, nilikuwa nishaanza kuweka mzizi, nimeanza kujulikana na watu uchokora sasa sifanyi. Naweza ingia kwa nyumba hii, naweza ingia nyumba ile. Nimeanza kuaminika na watu. Kuna watu wameanza kuniona mimi si chokora. Ni kwamba ni maisha natafuta kama wale wengine. Singerudi. So hapa ikabidi tena nianze kukaa na shosho yangu. Huyu shosho yangu nakaa naye pia anahitaji mtu wa kufanya kazi, alete chakula tukule na yeye. Kwa sababu huyo anko mwenye amekufa ni kama ndiye alikuwa breadwinner wa huyu shosho. Tukakaa na shosho 2005 2006, sister yangu mwenye nafuata akawa naye, Mungu akambariki, akaoleka Nairobi. Alipokuja ile matanga ya anko, hapo ndio tulionana after not less than 10 years. Akajua niko uhai, nikajua ako uhai, tukaongea, akajua he. Sasa katika hiyo harakati tukaongea, akakubali naweza kuja kukaa na mimi na wapi? Nairobi. Ndio 2006 nikakuja. Najua shule pale class 6 tuliachana na shule. Hapo ndio shule nilichukua kila kitu nikaachilia chini. Kwa sababu nilikuwa nimetembea kwa hizi familia sio kidogo, zaidi ya 20 to 50. Wale nilijaribu kwenda kuishi na wao kwa ajili ya kwenda shule, ikashindikana. Juu kila mmoja ulikuwa unaishi naye anakuchukua mfanya kazi. Wengine wanakuwekelea maneno. Mtu anakuchapa kwa makosa anajua si wewe umefanya. Ni kuwekelewa. Anakugonga kama mwizi. Unaona, hapana, sifai kukaa na watu. Hawa ni wauaji. Labda wanataka damu. Na mimi si yangu itatumika. Naenda. Hivo hivi. So ilipofika 2006 nikakuja Nairobi. Kuingia Nairobi nikapata sister yangu walikuwa wako na mahali ya kupika mandazi. Na kwa sababu bado sijui nimekuja.
Sasa sahiyo sitaki kuenda shule. Story ya shule mtu asiniambie tena. Tuliachana na shule. Mtu aniambie vile nitaendelea sasa nianze kukua mtu. Kwa sababu naona kuwa mtu inaningoja hapo mbele. Na sitakuwa mtu kama sitakuwa na kitu ya kufanya. Kaza kupika mandazi, tukapika mandazi tu almost a year. Kifika 2007 mwanzo nikaambia bwana zangu alikuwa anafanya kazi ya garage. Kaambia he, ningependa sana niende nikajue kazi ya garage. Niko na hiyo mwito. Hakukata, kaniambia sawa. So niko naamka saa 9 naenda napika mandazi mpaka saa 2 naenda garage. Garage kule nafanya kazi mpaka saa 9 narudi kupika mandazi ya jioni. Kwa sababu hii nipate. Hii mandazi lazima ningepata kwa sababu hii ndio kama an exchange na ile kitu wananifanyia. So lazima na mimi nipike hii mandazi ndio wasione ni kama mimi nimeleta ugumu kwenye maisha yao. Ndio ni my sister. Lakini yeye venye atanichukua si venye mzee wake huenda atanichukua. So lazima nipike hii mandazi ni kama na trade na kukaa na wao. Nilipofika 2007 nikaambia sister yangu no, mimi sasa sioni haja nikuwe nikilala kwako kwa nyumba. Ningependa at least nitafutie pesa nikatafute room kwangu nianze kukaa. Haikuwa rahisi. Hata kama nilikuwa naishi na sister yangu, on the other side bado nilikuwa naona tu nafanya uchokoraji. Sio rahisi. Hakuna kitu inakuja kuzuri. Lazima ung'ang'ane. Hiyo ni jambo naweza ambia mtu ambaye anatusikiza. Kwa maisha lazima ung'ang'ane. Hakuna kitu inakuja rahisi. Niling'ang'ana, nikang'ang'ana, lakini bado nilikuwa naumizwa na yale ya kale. Unajiuliza mtu sasa alikuwa ananigonga na maneno ya kuniwekelea. Kuna watu mpaka wa leo hii kwa hii moyo wangu siwezi wasamea. Vile walivyo nitenda, huwa inanikera. Kuna watu wanachukua watoto yatima, ni kama watu wafai kuishi duniani. Kuna watu. Wengi wana watu mia. Kuna watu awajali. Hata ajiulizi swali kama yeye siku moja ataja kufa. Ajali. Kuna mtu hapa duniani hawajali. Ni your uncle, ni your relative. Cousins, hawajali. Wanaonanga kama wao walibribe Mungu wakakuwa chuma. So na saizi unafanya kazi gani pengine? Saa hii na deal na vitu ya petroleum sector. Tuna refurbish. Na sales vitu ya petroleum sector. Yenye sikuwa nafanya hivyo beleni. Nilipopelekwa kwenye garage nilijifunzwa kazi ya spray painting. Spray painting ndio ni kazi kama zile zingine. Lakini nilipoangalia nikaona kulingana na azimio yenye niko nayo huenda hii kazi itanifikisha mahali nataka kwa haraka. Mapato ipo lakini ni madogo madogo. But nilikuwa nataka kitu at least inaweza change life yangu na mimi niweze kusimama na masista zangu. Na mimi niweze kurudi kwetu nyumbani nikatoa ile kichaka. Isiitwe kichaka tena. Na kwa uwezo wa Mungu si kwamba nimeitoa hiyo kichaka, lakini niko in the process ya kuitoa. Mungu amekuwa ni mwema. Saa hii ukienda kwetu uambie mtu mimi nilikuwa chokora, kuna mtu ataamini. Ukwenda kazini kwetu mahali nafanya kazi uambie mtu nilikuwa chokora, kuna mtu atakubali. Ukienda mahali popote naenda uambie mtu hata klazi itajafanya, kuna mtu anaitikia. Kwa sababu ya neema fulani. Watu ninaofanya biashara nao ni watu wakubwa wakubwa. Na waangalie shule. Wanaangalia trust. So whoever is there, na wewe ni chokora, uenda masomo ilikulemea, uenda ulisoma na mambo yakaendelee vizuri, jipe moyo. Kuna siku yaja utacheka. So na ulijipataje kwa hiyo kazi? Unajua kwa sababu
nilipokuwa tunafanya hiyo kazi ya spray painting, tulikuwa tunaitwa tunakuja kupigia wenye wanafanya hii kazi yenye nafanya kwa sasa, kupiga hizo vitu msasa na kuzipiga rangi. Na nilikuwa naona watu wana hand pesa mzuri sana. So naona kwa kuwa sina uwezo wa kufanya kazi kama hii yao, but naona hii kazi inaweza fanya nitimize malengo yangu, sio kwa haraka vile, but somehow naweza fanya. So katika harakati nikaenda nikipiga rangi, tukienda tukispray hizo vitu na najaribu kufanya inquiry ili mtu afanye hii kazi ni nini na nini na nini inahitajika. Nilifanya kazi hapo kama mtu wa mkono for more than 10 years. Kwa nafanya tu nikiangalia. Kafanya kazi na watu around 14. So kwa miaka 15 kukakuja client mmoja. Kukuja hapo akaniulizia about hizo vitu. Inaweza pata vitu ya kuuza pump ya kuuza petrol ya hivi hivi hivi, kwa sababu sasa nilikuwa nishajua vile naweza ongea na customer, hata naweza kuongelesha ni nipeleke kwa moja wale maboss akuuzie anipe commission. Nikaambia huyo mtu ukinipea kazi nitachukua muda fulani, nitafanya fulani, nitafanya hivi na vile. Huyo mtu akaniaminia. Aliponiaminia akaniambia, alikuwa Karao. Juja Dika kona ya tatu. Akaniambia kuna loan nimeapply. Huyo ndio mtu alifanya nijiamini kwa hii system. Sasa nianze hiyo kazi. Kaniambia kuna loan nimeapply, lakini hii loan itaenda through. But wewe ukiweza anza kazi, wewe anza tu, niaminie nitafanya nini? Nitakuja. Kuna pesa kidogo kidogo nilikuwa nimekusanya. Kisha ikaniambia, huenda hii ndio ile moment umekuwa ukingojea. Usitupe hii bahati. Wewe anza. Nikaanza, nikaenda nikanunua mabati, nikafanya bla bla bla, ikapigwa rangi. Imepigwa rangi haina vitu, lakini imepigwa rangi yenye ule mtu akirudi naweza mwambia boss, kazi yako ni hii, nilikuwa nimeanza but nimefika hapo kwa kuwa siwezi endelea zaidi. Huyo mtu aliporudi hakurudi na pesa, arudi kuangalia kama ni kweli nilianza kazi. Akapata yenye nimeanza, kaniambia nitarudi. Ile siku huyo mtu alirudi, arudi kama ameshikilia pesa ya hiyo project yote. Unajua sasa nataka kuingia kwa industry yenye sijawahi. But nimekuwa nikiona. Nimekuwa nikiengage watu, wanaenda kwa wengine wananunua, napewa commission 2,000, 3,000, 5,000. Sasa hata wale wenye nimekuwa nikiwapelekea wa customers, hawezi amini kama anaweza fanya kitu kama hiyo. So huyu mtu ni kama Mungu akamtuma anipatie ile ufunuo ya kwamba hata mimi naweza fanya Kenya wale watu wanafanya nini wanafanya. Nikajenga hiyo yake na ikaisha, na kitu ikaniambia, kwa kuwa ulianza bila pesa ya mtu, usiache tena, rudi ukajenge ingine, ufikishe kwa ile kiwango. But kwa sababu kwa huyu mtu amekupatia faida ya 5,000 ama 10,000, ongezea upitishe ile kiwango. Hivyo ndio nilijipata kwa hii biashara. Na imekuwa ni mwema. Nyewe imenivuta machozi. So so far at least you are somewhere. I'm somewhere, na mimi naweza saidia mtu. Kwa saa hii niliishi na kusaidiwa, but mimi pia naweza saidia mtu. Mtu anaponi approach anaenda kulala njaa hizi lala. Nikiwa niko. Kwa sababu kama Mungu amenipea kukula, naweza mgawia. So, kwa sababu najua mtu anaposema anaenda kulala njaa, najua hiyo uzito. Ipo bado, iko ndani yangu najua. So na pengine niulize, what's your network? Si unaiona tu, mwili iko sawa. Kwa ajili ya mtazamaji wetu. Unajua nitakuwa nikieleza nikosee, ama nieleze nipatie mtu choto fulani kwamba naye anataka kukimbizana nami. Hapana. Lakini my net worth ni maisha, ni afya bora. My net worth ni kukufikia na hii ujumbe. Ni kuambia kwamba usikate tamaa. Huenda mambo ni magumu. Usikate tamaa. Huenda umeona leo ndio siku ya mwisho. Don't give up.
Kwa sababu kuwa ninge give up, ningejiua ile wakati, ningejifanyia hayo yote na kueleza msikilizaji, singekuwa hapa leo usikie hii story. Sisemi hii story uhuzunike, nasema usome kitu. Na kwa wale wazazi ambao wanaishi na watoto yatima, ningependa kuambia hii, msiwadharau hao watoto. Huenda wao ndio taa yenu ya kesho. Msiwadharau. Kuna wengine nilipokuwa huko kwetu walikuwa wananiambia, hapa kwangu sio duka. Mnakuja kila mara kuomba. Leo hii wananipigia simu kuniomba. Na sitawahi kukumbusha. Nawapa tu. Wao walinifukuza. Leo hii mimi nawapa na siwakumbushi. Usidharau mtoto kuwa ni mdogo. Alichokibeba rohoni ni kubwa kuliko huyo mdogo naona. Huenda kesho ndiye atakuja na gari ya kwanza kukubeba. Kabisa. Huenda kesho ndiye atakupeleka hospitali ukilemewa. Huenda kesho atakuinua kutoka kwa matope. Kwa sababu unajua kuna watu wanaamini kuwa yeye anayo leo atakosa. Hakuna mtu ambaye ni chuma. So kwa hivyo mpenzi mtazamaji, ni wazi kwamba mgeni wetu leo alivyotuambia, ameeleza historia yake, na pengine pale nyumbani kuna mtoto ambaye pengine ni yatima na una uwezo wa kumsaidia. Alivyosema tu, kama uko na uwezo wa kusaidia, saidia tu. Kama unaweza kumpeleka shule mtoto yule, mpeleke shule ili baadaye aweze kuendeleza maisha yake kimasomo. Erick alivyotuambia venye alipitia maisha, ni wazi kwamba alipitia changamoto nyingi sana maishani. Ku hadithi yake hiyo ni mfano wa kuwa na matumaini na uvumilivu kwa wingi. Kwa hivyo unayekata tamaa, please usikate tamaa. Siku ipo na siku inakuja na utakuwa tu poa. So kwa hivyo Erick, tunashukuru sana kwa kuja kwako. At least kwa mtazamaji anayetazama, pengine itamsaidia. Naomba wasaidike. Naomba wavumilie. Na wajue kwamba kesho iko na matumaini kuliko leo. Leo imepita. Kesho yaja. Na kwa sababu leo ikipita, ya kesho hujui. Na hiyo kesho ndio kuna mtu anakutafuta akupeleke mahali inafaa. Hiyo kesho kuna mtu anakuhitaji. Akupe kazi yenye itachange maisha yako. Kwa mayatima wote ambao wananiona ama wanaona Mzuka TV, usikate tamaa ya kuona na kusikia story za watu. Jipe time. Usitafute shortcut. Uliyewekewa na Mungu lazima itakufuata. Mimi sio yatima tena. Kwa sababu mimi ni baba. Nina watoto. Nina bibi. Huyo bibi aja kuja kwa ajili ya historia. Amekuja kwa ajili ya kufanikiwa. Sio historia imemleta. Ni mafanikio. Kwa hivyo hata wewe kesho, wako atakuja kwa ajili ya mafanikio. Wako anaweza kuja kufikisha hapo mali unataka kufika. Hakuna kitu inaanza bila kupangwa. Hii Mzuka TV haikuanza once. Iko na process. Vile maisha ya kila mtu iko na process. Mtu asione kwamba wewe uingie mtaani kesho utoke ukue Erick au utakuwa. Lazima upitie channel mzuri. Hata wewe unaposoma leo usione kwamba kesho utakuwa mwalimu mkuu. Na hiyo changamoto ndio jambo kuu inahangaisha watu. Watu wanataka kuwa yeye akianza kitu iende na ikue. La hasha, haikui hivyo. Sawa sawa. So kwa hivyo muwe na uvumilivu na matumaini kwa wingi. Asante sana. Asante sana. So thank you so much for watching. This is Mzuka Kibao TV and see you next time.